zote, ivunje madhabahu zote yaliyo kazi yote ya giza, na Baba tusipate mpaduwe shetani Baba nafasi. Baba, tuanze tukiwa tumekamilika, ili hata tuingia kwa Baba katika ulimwengu uliopo kupitia usingizi. Tuepushe na utawala wa giza inayotawala usiku. Nuru ikituangazia Baba katika usingizi na katika Baba ndoto zetu. Na Bwana, tuko tayari tena kwa ajili ya Baba neno lako, maana ni uponyaji wetu, maana ni chakula cha kiroho, maana ni uzima wetu, maana ni uumbaji wetu, maana ni suluhisho katika maisha yetu. Na Baba neno lako ni wewe. Neno lako niende pamoja nasi katika safari hii ndefu ya awamu ya pili tuliyeanza. Na Baba neno lako liguse taifa letu hata kuelekea katika uchaguzi. Amani yako itamalaki. Bwana, gusa kila mmoja na kumfikisha Baba katika mwisho wa safari hii ya awamu ya pili. Waguse hata wote wanaotupatia kutoka katika mataifa tofauti tofauti, umbali siwe ni kikwazo. Nitumie kama chombo chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kutoa amen. Tulikuwa tunaendelea na somo kuhusu kufunga na kuomba, na tulienda tukapitia maeneo mengi ya la kale na agano jipya ambayo watu walipata kufunga. Sasa kufunga ni kujinyima kula na kunywa maji kwa kipindi fulani, lakini ukiwa umejipatanisha katika maombi na kusoma Biblia. Sasa watu tuliona kuwa walifunga kwenye Biblia kwa sababu maalum. Kila aliyefunga alifunga kwa sababu fulani. Tuliona ya kuwa wa kwanza kufunga kwenye Biblia, wa mfungo wa kwanza unayetajwa ni mfungo wa Musa kwenda mlimani na kufunga siku 40 mchana na usiku, hakula chakula wala Mungu alimwambia Musa ya kuwa afanye nini? Mungu alimwambia Musa ya kuwa aende juu ya mlima ili apate kupewa vipande ya mawe ambaye Mungu angepata kuandika amri zake. Sasa hebu soma kwenye Kutoka 25 mstari wa 18. Unaweza kuanzia 17 ili tupate kuona Biblia ndio mwongozo wetu. Biblia ndio nuru inayetuangazia katika kujifunza kwetu. Maana tunachokisema tunaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini ikiwa inatokea kwenye Biblia, soma kwa jina la Yesu. Naifanya kiti cha rehema cha dhahabu safi. Urefu wake utatua bila. Soma 24. Soma 24, 17 na 18, maana ndio tayari 25 Musa ameshaenda juu ya mlima na ameacha wale wazee na Aroni chini, na Yoshua kienda naye, lakini Yoshua pia akiwa amebaki hatua chini kidogo. Ehe. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya ile wingu, akapanda mlimani. Soma chini kidogo, anzia mstari wa 16. 15-16, ili tuone sababu ya Musa kufunga ni sababu iliyompeleka mbele za Mungu, ili uone kwa mfungo wa kwanza mtu alikuwa mbele za Mungu kwa kipindi cha siku 40. Ehe. Musa akapanda mlimani bila wingu likaufunikiza mlima, na hao utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Ile wingu likaufunikiza siku sita, na siku ya saba akamwita Musa kutoka kati ya ile wingu.
leo. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni kwa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Bila shaka Musa akapanda kwa sababu Mungu alimuita aende juu ya mlima. Lakini sasa tukitaka kujua kilichompeleka Musa kule juu ya mlima, lazima tusome katika ile Kumbukumbu la Torati 9:9. Hebu soma. Na hapo nilipokwea mlimani kwenda kupokea mbao za mawe. Umeona? Kwea mlimani kwenda kupokea mbao za mawe. Mbao za mawe ina maana vipande vile vya mawe vilivyochongwa na kuandikwa sheria za Mungu. Ina maana kilichomfanya Musa afunge siku 40 pasipo kula wala kunywa ilikuwa ni kupokea zile sheria za Mungu. Umeona mara ya kwanza tunaona ya kwa mfungo unaambatana na sababu maalum. Sasa kwenye Biblia watu walifunga, lakini zipo sababu maalum iliyopelekea watu kufunga. Umeona Elia akafunga siku 40, lakini sababu ya kufunga siku 40 ni kwa sababu alikuwa katika safari ya kutoka kule jangwani kusini wa Israeli na kuelekea mlima Sinai. Akatembea siku 40, lakini kwa nguvu ya chakula aliyeletewa na malaika akala mkate akanywa na maji, na hatimaye akajilaza tena akalala, akaamshwa tena, na alipokula kwa nguvu ya chakula hiyo akaenda katika mwendo wa siku 40 mchana na usiku. Hiyo tunapata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 8. Sasa tunaona ya kuwa mfungo wa kwanza ilikuwa ni pale Musa alipokwenda juu kupokea vipande vya mawe. Lakini unaona ya kuwa Musa alifunga pasipo kula chakula na kunywa. Haina maana sisi pia tufunge siku 40 pasipo kunywa maji wala kula chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakatifu wa Bwana, mfungo ulio mkavu inatakiwa iwe isizidi siku 3. Mfungo wa kufunga kwa kutokula chakula wala kunywa maji inatakiwa, kama uko katika ulimwengu wa kawaida ya kimwili, basi inatakiwa usizidi siku 3. Maana Isa katika siku za kama kawaida ya wanadamu akaamrisha yule mjomba wake aambie wana wa Israeli wafunge siku 3, na wanapofunga siku 3 naye ataingia mbele ya mfalme. Lakini pia Paulo naye alifunga siku 3 pale ambapo alipigwa upofu na Bwana akamwita. Alikaa siku 3 hakula wala kunywa mpaka alipoagizwa Anania kwenda kumwombea, ndipo ale kanisi ya kapata katika Bwana. Kwa unani zaidi, Musa anakuwa wa kwanza kufunga kwenye agano la kale, lakini na lengo gani? Lengo mama ya kupokea vipande ya mawe yaliandikwa sheria ya Bwana. Lakini sasa Musa alichaguliwa na Mungu ili awaongoze wana wa Israeli kuwatoa Misri utumwani. Sasa kama Musa ni wa kwanza kufunga na Musa akapata sheria, sheria za kwanza watakatifu wa Bwana zilikuwa si sheria za Musa. Mbao za mawe ya kwanza ambayo Musa alizipokea kwa kufunga mara ya kwanza siku 40 zilikuwa zimeandikwa na Mungu
na hizo sheria zilikuwa ni za Mungu. Lakini wana wa Israeli waliowachwa chini ya Haruni kwa kuwaongoza, wakamjaribu Haruni ya kuwa Musa aliyekuwa anatuongoza amechelewa, yakini amekufa, tutengenezee miungu itakaye kwenda mbele zetu na kutufikisha katika nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zetu. Sasa Haruni alikuwa mdhaifu, Haruni hakuwa na msimamo kama Musa. Ndio maana watu wako tofauti tofauti, kila mtu na uwezo Mungu aliyempa. Musa alikuwa na uwezo mkubwa, ingawa mwanzoni Musa hakuwa na uwezo wa kuweza kuongea kwa sababu ya kugugumiza aliyekuwa naye, lakini baadaye Musa alikuwa na uwezo wa kuongea vizuri na msimamo mkali sana. Sasa Haruni alipoona wale watu wenye shingo ngumu, akajua watu wale watakuja kumwangamiza. Haruni akawatengenezea moja kati ya miungu ya Misri, akawatengenezea ndama, na huyo ndama alikuwa ni wa dhahabu. Akawaambia, leteni mikufu, leteni mapambo waliokuwa nayo ya medali, na hatimaye akayatupa katika moto na ikatoka ndama. Na yule ndama, moja kwa moja Haruni akawaambia, hii ndiyo miungu iliyowatoa Misri na inayowaongoza kuwapeleka katika nchi Bwana aliyoapia baba zenu. Maana Bwana hakuwaapia, Bwana aliwaapia baba zao. Bwana hajakuapia, bali Bwana ameapia mwanae wa pekee kuwa atatupindisha hatua, atatufikisha kwenye hatima yetu, atatulinda na kutuokoa na mabaya katika neno lake ambayo ni mwana wake wa pekee. So Mungu akaapia baba zao. Sasa watu hao, Musa akatumwa kwenda kuwatoa, lakini Musa alipowatoa, Musa akawa kiongozi wao. Sasa Musa kutoka mlimani mara ya kwanza alitoka kwa sababu Mungu akamwambia alishatengenezwa vipande vile vya nini, vya mawe yaliyoandikwa na mkono wa Mungu, iliandikwa na kalamu ya moto, na Mungu akampa Musa vipande viwili vilivyobeba amri za Bwana oni watoa Misri, maana wameshaniacha tayari. Mungu akawakana, Mungu aliyeapia baba zao akawakana, Mungu aliye kwenye mapenzi ya Mungu, Mungu anatamani nawe, anaambia Musa watu wake. Ni yeye alikuwa anaongea kwenye Kutoka 19 mstari wa kwanza, mstari wa 4 mpaka 6. Musa alipopanda ndio anamwambia, waambie wana wa Israeli, wanaona jinsi nilivyowatoa Misri kwa mkono mkali, kama tai abebao makinda zake kwenye mbawa zake. Lakini waambie kuwa watakaposikia neno langu na kulitii, hapo ndipo watakapokuwa taifa la kimakuani, watakuwa uzao mteule, watakuwa kwangu kama tunu. Lakini waambie kuwa dunia nayo ni mali yangu. Umeona? Ndio maana nasema hivi. Yote unayoona kila nje ni mali ya Mungu. Ardhi unayokanyaga, hewa unayopumua, maji unayoona, miti unayoona, hata giza hii ilipewa utawala wa usiku na nani? Na Mungu. Akasema, akajenga misha kila nuru na giza, akafanya nuru itawale mchana na giza itawale usiku. So vitu vingi unavyoviona ni Mungu amefanya nini? Amefanya. So Mungu aliyemwambia Musa kuwa ambia kuwa wameona jinsi nilivyowatetea, jinsi nilivyopiga Misri kwa mapigo mengi, na ananiambia nikwambia kuwa umeona jinsi alivyokuokoa na wabaya wako, alivyokutoa kwenye mkono wa adui shetani, alivyokuokoa na ile mauti. Unakumbuka ulipoumwa mpaka ukakata tamaa? Umeona jinsi ambao walikuambia utazikwa wewe, walikuambia wewe utapotea kabisa, lakini umeona jinsi mkono wa Bwana ulivyokuwa dari, jinsi mkono wa Bwana ulivyokutoa kule ulipokuwa, jinsi Bwana alivyokufunika na akika yake akakubeba kwenye mbawa zake, akakuvusha katika awamu hii ya kwanza, akakupandisha, akakufikisha kwenye awamu hii ya pili inayoanza mwanzo wa mwezi huu wa saba.
inayekwenda mpaka mwezi wa 12, unaona jinsi anavyokuongoza, unaona jinsi anavyokulinda, anavyofungua njia zako, unaona jinsi mambo yameanza kaa vizuri. Nini? Anaweza akageuka akakuacha kama ukiendelea kutumika tumikia gani, ukiendelea kukaa katika mapenzi ya shetani, ukikataa kuacha mabaya. Sema ninaacha mabaya. Hapendi nitende mabaya. Yule yule Bwana aliyewaongoza wana wa Israeli kuwatoa utumwani Misri, tena kwa kuipiga nchi ya Misri kwa mapigo, na akiharibu nchi ya Misri, na akiwapa maji, wakinywa maji, maji aliyokuwa machungu yakigeuzwa naye na kuwa matamu. Alivyowafikisha katika mlima Sinai, Musa akapanda juu ya mlima, ndipo Bwana akamwambia kuwa, umeona jinsi nilivyowatoa Misri kwa mkono wa Bwana, nimeona Bwana jinsi ulivyonitoa Misri katika dhambi, ulivyonitoa katika ukoo wako, ulivyonitoa katika mtumainia shetani na wakala wake, ulivyonitoa katika kumtumikia waganga na wachawi Bwana, ukanileta mpaka nyumbani mwako, ukanifanya niwe mwana wako, ukanifanya niwe katika wale warithi wa kurithi katika ufalme wako Bwana. Umenifikisha katika mlima mlima Sinai yangu, ni awamu hii ya pili, maana hakika yake kama ambapo nilipowatoa wana wa Israeli Misri na kuwalinda na kuwaokoa na mabaya yote na kuwavusha katika bahari ya Shamu, umenivusha katika bahari ya Shamu, virusi vya korona Baba, wengi wameangamia, Wamisri wameangamia kama Baba angamia kipindi cha Israeli, lakini mimi umenivusha salama kwenye udongo mkavu Bwana, wala hakuna ujwele wangu uliyeondoka Baba, wala chochote kwenye mwili wangu. Na Bwana sasa unasema nami ya kuwa Baba ni umeona, ni kweli nimeona Bwana jinsi ulivyonibeba kwenye mbawa zako, kama tai anapobeba makinda yake katika mbawa zake, na Baba ukinifikisha Baba katika mlima huo, na ale Bwana umeniambia kuwa nikilitii neno lako na kulishika Bwana, hapo ndipo utakapokuwa uzao mteule, nitakuwa taifa la kimakwani, nitakuwa tunu kwako Bwana, niwe taifa la kimakwani, niwe uzao mteule Bwana, kwa kuwezeshwa na wewe Bwana, na yaweza yote Jehova katika wewe, nitie nguvu Bwana, niwezeshe Baba katika siku zilizobaki kabla mwaka hujaisha Bwana, maana safari ni ndefu kama safari ya wana wa Israeli. Ilibeba bahari na mito Baba, katika mbele yako ipo mapondo lima, ipo mito Baba na maziwa, lakini Bwana kama ulivyobeba wana wa Israeli katika mbawa zako, kama tai abebe makinda zake, na unibebe katika mbawa zako, usinibebe mimi peke yangu Bwana, nibebe na taifa la Tanzania, taifa langu Bwana, unibebe na taifa langu hata kuelekea kwenye tana na panga Baba, watu kutofautiana katika mawazo na mitazamo, lakini amani yetu Bwana ulibeba kwenye mbawa zako, kama tai Baba beba Tanzania katika mbawa zako, na mikoa yote na wilaya zote na kata na tarafa zote na vijiji vyote na makabila zote Baba, ibebe Baba familia yangu na ukoo wangu Bwana, wabebe Baba watu wangu, beba kazi yangu na biashara zangu, beba Baba huduma yangu, beba afya yangu Jehova, beba kila kinachonihusu Bwana, unibebe Baba kama ulivyobeba wana wa Israeli Jehova, maana Bwana nikiendelea kukupendeza wewe, nafasi ya kuwa tunu ibakie kwangu, nafasi ya kuwa zao mteule ibakie kwangu, nafasi ya kuwa Baba zao Baba wa kuhani ibakie kwangu Bwana, nami natukuza jina lako, maana Baba ahadi zako kwangu ni za masharti ya kuwa nikitenda nami nitapokea, nami nakwenda kutenda Bwana katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya. Nisikilize, nasikia kwenye mwili wangu nikiomba mimi. Usiposikia ni wewe tu. If you don't feel it in your body,
I do feel it in my body. If you are not healed, then I will be healed on your behalf. And I know very well that God wants to touch somebody tonight. Mungu anataka kugusa mtu jioni ya leo. Nasema ya kuwa hakika yake hali ya hewa jinsi ilivyo, kama kweli umefika hapa, huwezi kuondoka jinsi ulivyo. Mungu anasema na Musa. Mungu anasema na nasema Mungu anasema na mimi katika neno lake, kama alivyosema na Musa. Mimi ndio Musa wa sasa. Jinsi Musa alivyokuwa mjumbe wa agano la kale, ndivyo Kristo alifanyika kuwa mjumbe wa agano jipya. Nani amenifanya kuwa mjumbe wa agano jipya? Kama ni mjumbe wa agano jipya, nimeagizwa katika agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, ya kuwa niende nikawafanye kuwa wanafunzi wake, niwabatize kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nitawafundisha kuyashika yote niliyoagizwa na Bwana. Lakini Bwana uwe pamoja na wanafunzi wako hata mwisho wa dahari, katika jina la mwanzo na mwisho. Na mtu mmoja asema amen, awe nawe mpaka mwisho wa dahari, na katika jina la mwanzo na mwisho. Haleluya. Sasa watakatifu wa Bwana, Mungu anasema na wana wa Israeli, lakini Musa anapokosa kuwepo, bila shaka anamwacha Aroni aliyekuwa msaidizi wake. Umeona Mungu anamwambia Musa kuwa, Musa anamwambia Mungu ya kuwa, Bwana, watu wale wataniuliza nani amenituma. Mungu anamwambia ya kuwa, nenda ya kuwa niko ambaye kutuma. Nini anamwambia Musa? Katika jina lile sikufahamika kwa baba zako. Kwa Ibrahimu Mungu alifahamika kama Mungu mwenye enzi, umeona? Lakini katika jina la niko ambayo niko, ina maana mimi ni mimi nilivyo, yeye yupo ambaye yupo mimi. Jina hilo maana yake ilikuwa ni Yehova, ambayo inakuwa ni Lord. Sasa kinachofanyika nini? Umejua kuna wakati mwingine unaomba lakini hujajua siri. Jina unalotumia, sehemu unayeombea, inatakiwa jina la Mungu eneo hilo ndio utumie. Unapotoka kutaka kutoka kwenye mkono wa hatari, utakiwi kutumia majina mengine. Unatakiwa utumie niko ambaye niko. Unasema ninatoka, wanasema kuyatokaje? Kwa jina la niko ambaye niko. Akijaribu kusupaza shingo, mkono wa niko ambao niko imeshanyoshwa. Nini? Mbawa za niko ambao niko imeshafanya nini? Imeshatandwa, umeshabebwa kama mtai bebao makinda yake. Ilikuwa ni katika jina la niko ambayo niko. Anamwambia Musa ya kuwa, niko ambao niko, mwambie hivyo. Musa anasema, lakini mimi ni kina kigugumizi. Anamwambia, je, nani anayeumba? Ndivyo tunavyolalamikana. Utakatifu wa Bwana, naongea habari ya aliyekuumba, naongea habari ya aliyeumba dunia na vyote vijazavyo. Wewe unaangalia tu una pesa. Pesa ni nini Bwana? Utapata pesa Bwana. Unasema wewe huna kiwanja. Aliyeumba nchi kavu, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili, akasema ya kuwa maji yalipo chini ya anga yakusanyike ili paonekane pakavu, akaleta nchi, naye na kuamrishe mayote maji, maji ya laana, maji ya kutomiliki, maji ya kukosa fedha, maji ya kukosa biashara na mtaji, maji ya kukosa kazi, iliyofunika nchi kavu yako similiki ardhi, maji ya kusanyiki pamoja paonekane nchi kavu yako, kwa jina la Yesu. Nchi kavu yako ionekane na itoke kwenye mkono anayemiliki, ije kwenye mkono wako kupitia yeye ambao ni yeye. Sema haleluya. Sisi tukiomba vizuri, ardhi kavu inaonekana kwa ajili yako, lakini umetambua ya kuwa nani anayemiliki? Nasema hivi, Mungu anamtuma Musa. Musa anakwenda juu ya mlima.
kupokea zile sheria. Na anapokwenda juu ya mlima anawacha Aruni. Aruni hakuwa kama Musa. Aruni alikuwa na madhaifu yake. Aruni aliogopa kupigwa na wale watu. Sasa Aruni anapotengeneza ndama ambayo ni anawaambia hii ni miungu iliyowatoa Misri. Mungu anamwambia Musa kule mlimani, ameshampa vipande vya mawe. Vipande vya kwanza vya mawe Musa hakutengeneza. Wala Musa hakusiandika. Musa alikaa katika upa Mungu siku 40. Lakini aliyetengeneza vipande vya mawe na kuandika kwa Mungu. Ndio maana zile sheria, ile amri iliyovunjwa ilikuwa ni kati ya Mungu na nani? Na wana wa Israeli. Lakini Musa alivyozitupa vipande chini vya mawe baada ya kuja na kuona watu akichezea ile ndama, watu wanaabudu ndama, Musa alishindwa kuvumilia. Ina maana akavunja ile agano. Vipande vile kuvunjika chini ina maana ilikuwa ni kuvunjika kwa agano Mungu aliyefanya nao juu ya mlima pale, na hatimaye wakala na kunywa, wakaona nyayo za nini? Za Mungu zikiwa kama kito cha thamani. Ina maana agano ile ikavunjika, pap, ikavunjika. Ikawa sasa bila bila. Musa akasema kuwa sasa walioko upande wa Mungu upande huu. Kilichopata ni nini? Walawi wakakimbia haraka haraka. Akasema basi mmefanya vizuri, sasa yachukueni mapanga yenu katika amene paja zenu, ingieni katika jamaa zenu kawaue. Wakaingia wakaua watu 3,000 Walawi. Watu 3,000 waliuawa katika agano la kale wana wa Israeli walipotenda dhambi. Watu 3,000 walipata kuokolewa siku ya nini? Siku ya Pentecostal, siku ya kutolewa sheria. Watu 3,000 walikufa siku ya kutolewa Roho Mtakatifu ama ahadi ya Bwana kwa wanafunzi wa Yesu. Watu 3,000 waliokufa ililetwa sheria ya Musa ilifanya nini? Iliua. Lakini sheria za Bwana haziui bali zinaokoa, zinasamehe. Ndio maana neema ni kwa ajili ya kuokoa. Neema si kwa ajili ya kuua. Sema neema si kwa ajili ya mimi kuuawa. Neema ni kwa ajili mimi kuokolewa. Maana neema ya Bwana inaokoa, inahuishwa, inafufua, ihuisha hatua zako. Ifushe yango, iumbe hatima yango, ifufue hatua zako, ifufue kibali chango, ifufue muonekano wangu, ifufue hatua zangu zote, na katika jina la neema. Na mtu mwenye aseme haleluya. Katika jina la nani? Useme katika jina la mke wa funa fulani. Hapana, katika jina la nini? Neema, grace. Nasema hivi, Musa alivyovunja vipande na Walawi wakaua wale watu, Walawi wakapata kibali cha kumlipia Bwana nini? Kisasi. Lakini kisasi kilikuwa cha Bwana. Baadaye Mungu alitaka kuangamiza watu wale, lakini Musa akasimama akaomba. Ndio maana Musa aliombea maadui zake, Yesu aliombea maadui zake. Musa alikuwa mjumbe wa agano la kale, Yesu alikuwa mjumbe wa agano jipya. Musa aliongoza wana wa Israeli kutoka Misri, Yesu alituongoza kutoka katika Misri ya dhambi na koo zetu. Musa alikuwa nabii mkuu kwenye agano la kale, Mungu aliyesema na uso kwa uso. Kristo alikuwa ni nabii mkuu kati yetu ambao Bwana amesema naye. Hakika yake Musa aliongoza wengi, Kristo anaongoza wengi. Kristo na Musa, Musa alikuwa ni kivuli na picha ya Kristo. Ndio maana Musa ni mjumbe wa agano la kale, Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Musa kupitia kwake sheria zilishushwa, Yesu kupitia kwake sheria zilishushwa. Musa alikuwa kule mlimani akiongea na Bwana, na moto ikishuka na kuonekana na waka. Hakika yake wanafunzi wa Yesu akiwepo, hakika yake na Kristo ameshatoka akasema ni pamoja nanyi hadi baada hari, amekuwa pamoja nao pale. Shuka ndimi za moto. Musa na Yesu wanayo mambo anayofanana. Sema haleluya. Nasema hivi,
Musa amekaa siku 40. Lakini Musa hakukaa siku 40. Musa alikaa 40 ya kwanza katika zile mbao, vipande vya mbao zilizokwenda zikavunjika. Musa akapanda juu ya mlima tena, akakaa 40 tena pasipokula na kunywa. Nini? Musa alikuwa tayari kwenda mbele za Mungu. Uko tayari kuwepo mbele za Mungu? Uko tayari kufunga mara zaidi ya moja? Musa alifunga mara ya moja, akafunga mara ya pili. Nasi tusichoke kufunga, maana haikuchukua muda mrefu. Musa akakaa muda mfupi. Musa akaambiwa, sasa tengeneza vipande vya mawe. Vipande vya mawe ya pili hakutengeneza Mungu wala kuandika Mungu. Lakini ukisoma ile 33-34 Kutoka, Mungu sasa anamwambia Musa kuwa andika mambo unayofanya nini, naye kwambia ndio ma sheria za agano la kale hazikuwa za Mungu, zilikuwa ni sheria za nani? Za Musa. Sasa somo langu ni kufunga iliyetakiwa ama iliyetambulika na sheria sio ya Mungu, ya nani? Ya Musa. Nini aliziandika Musa? Maana Mungu alifanya agano sasa na Musa juu ya mlima kule alipokaa siku 40 ya pili, si na wana wa Israeli kama alivyofanya katika ile Kutoka 24. Sasa hii Kutoka 33-34, Musa amekwenda juu ya mlima tena. Kutoka 32, Musa anashuka katika kupanda mara ya kwanza na vipande vilivyokuwa sheria za Mungu na vipande vya Mungu, lakini vipande vile akavitupa chini alipoona watu wakicheza uchi, wanaichezea nini? Yule ndama, kana kwamba ni miungu iliyowatoa wapi? Misri. Usiichezee miungu pesa, miungu mali, miungu mabaya. Kama unapata mali, pata kwa njia sahihi. Kama unapata pesa, pata kwa njia sahihi. Tengeneza fedha itakaye kosa kuwa na dosari, ifanyie kazi. Yesu amesema tutapata mara 100 duniani hapa, lakini tukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, sema nitaitafuta ufalme wa Mungu na mengine yote nipate kuzidishiwa. Afya nizidishiwe, hatima njema nizidishiwe, hatua njema nizidishiwe, familia yenye maisha marefu nizidishiwe, mafanikio nizidishiwe, kuona mpaka vitukuu vya vitukuu nizidishiwe, kwa jina la anayezidisha. Na mtu mmoja aseme amen. Sasa mfungo iliyotambulika na sheria ya Musa ilikuwa mfungo mmoja tu. Mfungo huo kwenye Biblia ilikuwa ni mara moja kwa mwaka. Ilikuwa ni ile siku iliyokuu, siku ya 10 mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mwezi wa ngapi? Siku ya 10 mwezi wa 9. Mwezi wa ngapi mwezi wa 9? Mwezi wa 7 kwa Kiebrania inajulikana kama 9. Siku ya 10 mwezi wa 9 ilikuwa ni siku ya upatanisho. Sema siku ya upatanisho. Sasa siku ya upatanisho ilikuwaje? Watakatifu wa Bwana, uzuri wa Biblia imetoa kila sababu. Sababu ya upatanisho kuwepo mara moja kwa mwaka. Mwanzoni unaposoma sura ya 9 kitabu cha Mambo ya Walawi, utaona ya kuwa palikuwa na desturi ya wale wana wa Haruni, Nadabu na Abihu, kuingia kila wakati madhabahuni, mahali patakatifu patakatifu. Umeona sasa? Lakini Walawi sura ya 10 walivyotua mioto ama moto wa kigeni, wakaleta ndani ya hema ya makutano ya Bwana, Bwana alikasirika na moto ikatoka. Moto ulitoka mahali patakatifu pa patakatifu, ikatoka ikawalamba Nadabu na Abihu, ikawaua. Hatimaye sasa hapo sasa Musa akaingiwa na hofu, Haruni akaingiwa na hofu, ndipo sasa Mungu analeta sasa desturi
ya Haruni kwenda mbele yake. Mara ngapi? Mara moja, lakini si pasipokuwa na nini? Pasipokuwa na kitu kinachoitwa uvumba ama nini? Ama manukato ya kuteketezwa katika madhabahu ya dhahabu na moshi ikijaza mahali patakatifu patakatifu, ili Haruni asione ile mfuniko wa sanduku la agano, maana angekufa. Ndipo Mungu anaweka sasa kuwa siku ya upatanisho na kuwa mara moja kwa mwaka, lakini ikiwa ni siku ya kutesa nafsi zao, siku ya kufunga. Ndio maana neno kufunga na neno kutesa nafsi, neno kutesa uhai, neno kutesa mwili, neno kutesa uzima, ni nini? Inayo maana moja, habari za kukosesha mwili wako haki yake. Kwa mfano, kutokula chakula, kutokunywa maji, ni kutesa nini mwili? Lakini si kuadhibu mwili. Si kuadhibu mwili, maana mwili haina kosa, maana mwili ni sawasawa na ile tanki la nyuma nalovutwa na nini? Nalovutwa na lile kichwa. Umeona sasa? Tanki la nyuma linafuata kichwa. Kichwa likielekea shimoni, tanki laelekea wapi? Shimoni. Mwili inapata roho yako. Mwili unapata roho yako. Roho yako imeambatana na moyo wako. Kwa maana moyo na roho zimeunganika kimwili na kiroho. Lakini mwili wako, kama mwili umechukua nafasi ya kukutawala, lazima utende dhambi. Kuna mwingine mbele anasema kwa sababu sasa hivi natamani sasa hivi hasara. Lakini fanya nini? Niende nikatapeli. Niende nikaibe, mwili tayari inakupeleka. Lakini inatakiwa roho ikatai. Inatakiwa moyo wako ambao ina chini chini ikatai. Sasa hebu tuone kwa ufupi, muda si rafiki, lakini tuone chanzo cha siku ya upatanisho. Mfungo wa binafsi wa mtu, Musa amekuwa wa kwanza kufunga. Mfungo wa watu anayewaongoza, iliyotambulika na sheria ya Musa, ilikuwa ni mfungo mmoja. Sasa hebu tuone kwenye Mambo ya Walawi sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwa hao wana wawili wa Haruni, walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Maana mimi itaonekana katika ile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume, chambo kwa sadaka ya dhambi, na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndio mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Unaona, ukitaka kujua kwani alitakiwa kufanya namna gani, unasoma kwenye ile Kutoka sura ya 28 ukaenda mpaka na 9. Tuliona jinsi kuhani alivyotakiwa kuvaa. Kuhani alitakiwa kuvaa nini? Alitakiwa kuvaa suruali. Maana anapokuwa katika madhabahu ya Bwana, hakutakiwa kuonyesha madhabahu ya Bwana nini? Uchi wake. So, kumbuka ya kwa waliokuwa wanavaa suruali kwenye agano la kale, walikuwa ni makuhani tu. Hii habari ya suruali imekuja, ili agano la kale lilikuwepo, lakini makuhani peke yake, si wababa. Wababa wote walikuwa wanavaa yale majoho kama nguo wanayevaa wamama. Haleluya. Suruali walikuwa wanavaa nani? Makuhani yake, ili kufunika uchi wao. Maana kwa mfano umevaa ule mjoho alafu chini kule hujavaa suruali, maana yake huko mtupu kule chini. Sasa madhabahu ya Bwana ulikuwa unaonyesha uchi wako. Ndio maana wakatakiwa Musa awashonee makuhani
siruaru. So Aruni alikuwa anavaa siruaru. Baada ya hapo alikuwa anavaa vazi inayojulikana kama kanzu, alafu alikuwa katika hiyo kanzu anavaa nini? Anavaa naivera, anavaa amavaa nini? Joho juu yake. Baada ya hapo alivaa nini? Naivera ambayo ilikuwa ni kifuniko, alafu alivaa nini? Kifuko kile kilichobeba nini? Zile vitu vya thamani zikiwakilisha makabila yale 12, na hatimaye alivaa, alifunga kilemba, na juu ya kilemba palikuwa na ufito uliandikwa mtakatifu kwa Bwana. Lakini siku ya upatanisho Mungu alibadilisha mavazi aliyevaa kuhani. Alitakiwa avae nini? Hebu sasa soma hapo tena ili usikie. Kwa sasa usipoelewa kitabu cha Kutoka na mavazi aliyetakiwa kuvaa kuhani, huwezi kuelewa Walawi sura ya 16. Na Walawi sura ya 16 ni mwendelezo wa Lawi kuanzia sura ya kwanza. Ndio maana unaona ya kuwa kuhani alibadilisha kuvaa kwake tofauti na alivyovaa anapoapishwa katika Walawi sura ya 9. Lakini sasa umeona nasema kuwa anapoingia katika mbele za Bwana alitakiwa kuingia mara ya kwanza na yule ng'ombe mume mchanga, lakini pia na kondoo. Ng'ombe mume ilikuwa kwa ajili ya sadaka ya dhambi, upatanisho, lakini kondoo alikuwa ni hii kwa sababu ya sadaka ya kuteketeza. So, usipojua maana ya sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya kuteketeza, sadaka ya unga, sadaka ya kumiminwa, kumwagwa, bila shaka huwezi kujua kazi muhimu aliyekuja kufanya Bwana Yesu. Ndio maana kwenye Agano la Kale palikuwa na sadaka nyingi sana, lakini sadaka hizo zote kwenye Agano Jipya zimekuja kuwakilishwa na Yesu Kristo. Yesu alichukua sadaka hizo katika mwili wake na akifanyika kuwa sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya unga, sadaka ya kumiminwa, sadaka ya kuteketezwa. Nisikie haleluya. Sasa tuende tena, soma tena. Naomba hiyo ni mfungo, siku ya mfungo uliyetambulika katika sheria za Musa. Sheria za Musa zilitaka watu wafunge mara moja, lakini kama pana sababu maalum watu waliruhusiwa kufunga. Nitakuonyesha maeneo kwenye Agano la Kale ambapo watu walifunga mfungo nje ya mfungo wa siku ya upatanisho. Alafu nitakuonyesha upatanisho kwenye Agano Jipya likoje. Nitakuonyesha mpaka jinsi inavyoongelewa kwenye Agano Jipya. Utaona jinsi ambapo Agano la Kale imekuja kuunganika na Agano Jipya. Ndio maana ukiona kwenye Agano la Kale upatanisho, kwenye Agano Jipya pia ipo, lakini katika mtazamo gani? Hebu tuende kwa jina la Yesu. Kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Umeona? Haruni anafanza kwanza, anaingia na damu si ya kwake mahali patakatifu mbele za Bwana. Anaingia hema ya makutano ilikuwaje? Nisikilize vizuri. Hema ya makutano ilikuwa ni maskani ya Bwana. Maskani ya Bwana ilikuwa katikati ya wana wa taifa la Israeli. Unaposoma ile Kutoka 25, Musa anapopanda mlimani kule, anapokuwa mbele za Mungu, kabla Mungu hajaanza kumpa kumuonyesha mambo yaliyopo mbinguni ili ipate kutengenezwa mfano wake na Mungu apate kukaa katikati ya watu wake, Mungu anamwambia Musa amtengenezee maskani ili apate kukaa katikati ya watu wake katika ile maskani. Sasa ile maskani ilikuwa na maeneo matatu. Eneo la kwanza ilikuwa ni ua la nje. Mzunguko ulikuwa ni mzunguko, alafu pana ua la nje. Hebu angalia hii madhabahu
Umeona iko pembe nne. Sasa ilikuwa na pembe nne, inapokuwa na pembe nne, alikuwa na kiingilio upande wa mashariki, tuseme huko ndio mashariki, pana kiingilio kimoja ambapo kiingilio hicho bila shaka inamwakilisha Yesu Kristo. Yesu anasema yeye ndiyo mlango, hakuna anayekwenda mbele za Mungu asipokupitia kwake. Ule mlango wa hema ya makutano ilikuwa ni picha na taswira ya Yesu Kristo. Sema hakuna anayemtikia Mungu pasipokupitia Kristo. Kristo ni njia. Kristo ni njia. Ya Kristo ya katika nyumba na kumfikia Baba pasipo kupitia mlango. Nami ninaingia na nafsi yako na roho yako na hatua zako na jamaa zako na kila kitu kinachonihusu kupitia mlango ambayo ni Kristo. Niwe ndani ya nyumba na Kristo akiwa ni mlango, anayekuja kwa mabaya akute mlango umefungwa, apambane na mlango. Kristo akiwa ni mlango, hakuna atakayefikia jinsi, hakuna anayefikia Mungu pasipo kupitia Kristo. Asiupo roho yoyote chafu ya kunifikia mimi pasipo kupitia katika mlango ambao ni Kristo. Kristo awe ni mlango wangu ya kupenyeza mema na kuzuia mabaya yanayoweza kuzuia maendeleo yako na mafanikio yako na wote wanayenihusu katika jina la mlango. Na mtu mmoja aseme amen. Tumepata jina lingine jipya katika jina la mimi ndimi mlango, na hakuna anayekwenda kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Sasa mlango wa hema ya makutano upande wa mashariki, unapoingia bila shaka katika mlango, mkono wa kume ulikuta pana madhabahu ya shaba. Maana yake madhabahu ya kupitisha hukumu, maana shaba inawakilisha nini? Madhabahu ile ya shaba ilikuwa inajulikana kama ya kuteketezwa. Sadaka zote za kuchomwa zilichomwa juu ya ile madhabahu. Ukienda mbele kidogo kabla hujafika katika ile maskani, jumba viwili vilivyokuwa pale pale ndani ya hema ile ya makutano, ulikuta beseni ya shaba ambao makwane walihitaji kunawa kabla hawajaingia katika ile maskani ya Bwana. Sasa katika maskani, tuseme kama hii ndio maskani, maskani nayo ilikuwa na mlango mmoja, mlango huo kuwakilisha Kristo. So uliingia katika mlango huo ambao ni upande wa mashariki, alafu unakuta unafika katika mahali patakatifu patakatifu. Lakini mahali patakatifu patakatifu na mahali patakatifu, mahali patakatifu na mahali patakatifu patakatifu, patenganisho na pazia, lakini pakiwa na uwazi ambayo imefunikwa na mapazia yaliyounganika. Sasa hapo katika kiingilio kuingia katika mahali patakatifu patakatifu, palikuwa na madhabahu ya dhahabu, madhabahu ya kufukizia uvumba. Uvumba iliyofukizwa katika ile madhabahu ya dhahabu, ili moshi yake ilienda wapi? Moshi yake ilienda mahali patakatifu patakatifu. Ndio maana umeona kwenye Mambo ya Walawi sura ya 16, Mungu anasema kuwa Aruni asiingie kila wakati mbele zake, maana sijakafa kama wanawe, lakini aingie mara moja kwa mwaka, siku ya 10 mwezi wa 9, maana yake mwezi wa 7, lakini akiwa na damu, lakini asimuone Bwana bali katika ile moshi ya uvumba inayoteketezwa katika kiingilio cha mahali patakatifu patakatifu. Lakini upande wa mahali patakatifu inafanya mle ndani mahali patakatifu patakatifu panakuwa na nini? Giza la moshi. So anapoingia pale anafanya, lakini kumbuka ya kuwa hapati kuona ule utukufu wa Mungu uliyekuwa umetamalaki juu ya ile mfuniko wa sanduku la agano. Juu ya mfuniko wa sanduku la agano palikuwa na mifano ya malaika makerubi, lakini mbawa zao zikii elekeana. Sasa mtakatifu wa Bwana Haruni, tunaona ya kuwa Mungu anatoa agizo la kuhani kutokwenda mbele yake kila wakati, maana nini? Alitakiwa sasa aende mara moja, na tumeona ya kuwa alikwenda na damu. Lakini hii inaleta tofauti kati ya kuhani
Haruni ama ukuhani wa agano la kale la Kiaruni na ukuhani wa Melkizedek ambayo Kristo yeye aliingia mahali patakatifu patakatifu ambapo ni ya kweli mbinguni, lakini akiwa na damu yake wala hakuingia na kuondoka. Aliingia na yuko pale akifanya upatanisho moja kwa moja akituombea, sema Bwana Yesu, wewe ndiwe kuhani mkuu uliyeingia mahali patakatifu takatifu kwa ajili ya upatanisho wa dhambi zangu mbele za Mungu Baba. Umenipa na mimi kibali cha kuwa kuhani mkuu, nami nayo mamlaka ya kuingia mahali patakatifu patakatifu katika magoti yako nikipatanisha dhambi za wengine. Maana umenipa nafasi ya kuwa kuhani mkuu pamoja nawe, kwa kuwa si mimi naishi bali Kristo anaishi yangu. Kristo kama kuhani mkuu akiwa mbele za Bwana, nami niko tayari kupatanisha dhambi za wote. Ninayo mamlaka ya kuondoa dhambi, kuondolea mabaya yote, kama Kristo anavyotuondolea mabaya akiwa mbele za Bwana. Nami niko Bwana, maana si mimi naishi bali Bwana. Maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo si yeye bali ni Bwana, na kama ni Bwana na kaa ndani yangu, basi hakika yake na mimi ni watano jipya pamoja na Kristo, na mimi ni kuhani pamoja na Kristo. Mimi ni uzao mteule, taifa la kimakwani na tunu kwake Bwana. Nani atakaye nihukumu? Hakuna atakayeweza kunihukumu, bali mhukumu ni mimi pamoja na Kristo, katika jina la mhukumu. Na mtu mmoja aseme haleluya. Katika jina la nani? Sasa hapo ambapo nastaki watu na wastakiga wapi? Katika jina la Yesu ninaamrisha wewe upate, mwambie katika jina la mhukumu, mwambie mhukumu, mwambie tu sasa tatizo la mhukumu huyu, yeye utenda haki hata kwa watenda mabaya. Hukumu yake ni ya nini? Ni ya haki au nini? Ona Yesu mwingine haki amekuwa mengi sana leo. Nasema hivi, tunaona tunaongea habari za upatanisho kwenye agano la kale, tunaongea habari ya kuhani mkuu, lakini tunaunganisha na agano jipya. Tunatafuta sehemu ambayo tunaunganika kupitia kuhani mkuu Yesu Kristo. Tunaunganika na sisi katika Aruni anapokwenda mbele za Bwana kufanya upatanisho, na wewe unapokwenda mbele za Mungu kuombea mwingine, kama wiki tunapofunga na kuomba kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya taifa letu kuelekea kwenye uchaguzi, kuombea amani. Bila shaka tunaanza kwanza kujipatanisha, tunapatanisha dhambi zetu. Tunaomba msamaha kwa ajili yetu kabla tujaomba msamaha kwa ajili ya ndugu zetu. Haruni aliomba msamaha kwa ajili yake na nyumba yake kabla hajafanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli. Sasa anza kufanya upatanisho kwa ajili yako, nafsi yako, roho yako na mwili wako, na kwa ajili ya ndugu zako, upande wa ukoo wa baba na ukoo wa mama, ukoo wa mume na ukoo wa mke. Na Bwana, nitajipatanisha nafsi yangu na hakika yake nikitumia damu ya mwana kondoo wa Pasaka, nikitumia damu ya mwana ng'ombe ambao kuhani mkuu alitumia damu yake kuingia nayo mahali patakatifu patakatifu na kujipatanisha nafsi yake na nyumba yake. Naipatanisha nafsi yangu kupitia damu ya Yesu, naipatanisha nafsi yangu, napatanisha familia yangu, napatanisha ukoo wangu, napatanisha ndugu zangu, napatanisha taifa langu, napatanisha mkoa wangu, napatanisha wilaya yangu, napatanisha mwili wa Kristo, najipatanisha na madhabahu ya Bwana, nikipatanisha dhambi zangu kwa damu ya Yesu katika damu ya mchungwe wa agano jipya. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu tuende kidogo muda, yani tukienda vizuri sana hivi, muda kweli natutupa mkono, lakini tuna kama gari inakamata sasa mwendo, sasa inataka kwenda kwa mwendo wa kasi, lakini muda nayo si rafiki. Haleluya. Umeona sasa, tunaongea habari ya mfungo wa kwanza ya wana wa Israeli wote. Mfungo tuliyoona wa Musa ilikuwa ni wa Musa sababu kupokea sheria. Kumbe aliyefunga alikuwa na sababu. Tunayefunga tunayo sababu. Uwe na sababu ya kufunga na kuomba.
Usichukue kufunga na kuomba kama jambo la kawaida. Unaona? Wa Israeli mfungo lile kubadilika na sheria ya Musa ilikuwa moja. Mwezi wa 9, mwezi wa 7, siku ya 10, siku kuza, siku ya upatanisho. Na jina la Mungu waliliita mara ilitia mara ngapi? Kuhani ndiye aliyekuwa na mamlaka ya kuitia jina la Bwana Yahweh. Aliita jina la Yahweh mara moja kule mahali patakatifu patakatifu. Waisraeli waliogopa kuita jina la Mungu kama Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo haijataja Mungu kama Mungu. Kwa nani sasa? Mathayo alikuwa ni Myahudi. Ndio maana utakuta imeandikwa maeneo mengi sana ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Angesema ufalme wa Mungu walengwa wake ambao ni Wayahudi wasingepokea injili ya, wasingepokea kitabu cha. So ndio maana maeneo akosema ufalme wa Mungu aliandika ufalme wa mbinguni. So kitabu cha Mathayo imejaa ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, maana alikwepa kutaja jina la Mungu wazi. Lakini leo hii anataja jina la Mungu, anatenda mabaya, anataja jina la Mungu. Yani leo amesema hivi, anataja jina la Mungu, kesho kasema hivi, anataja jina la Mungu kesho kazini, kukatupeni mpaka unasema huyo anajua, anajua maana jina la Mungu. Hata wewe usicheze jina la Mungu. Watu wa Mungu waliogopa kutaja jina hilo. Aliambia Musa katika jina hilo baba zake hawakumjua. Kuna wakati mwingine mabaya yamekupata kwa sababu umetaja jina la Mungu ukienda kutenda mabaya. Unasema wewe wa Mungu lakini matendo yako, mambo unayotenda, huku unataja jina la Mungu huku unatenda mabaya. Tumuogope jina la Mungu, tuache kuichanganya na mabaya. Haleluya. Haleluya watakatifu Bwana. Umejua ukifundishwa habari ya uumbaji wa dunia, ukajua uweze kucheza na jina la Mungu. Mtu mwingine tangu alipookoka mchungaji wake hajamfundisha habari za uumbaji. Hajui hata nani aliyemuumba, hajafundishwa. Hajui nani aliyeumba miti, aliyeumba siku. Aliyeumba mchana na usiku, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba ina lazima niishie hapo kwa sababu ya muda, lakini Ijumaa mimi nitaendelea hapo. Nendo kasome hiyo mambo ya Walawi sura ya 16. Isome vizuri. Siku ya upatanisho. The Day of Atonement. The word atonement comes from the three words. Atonement. Atonement. Maana yake atonement. Atonement. Maana yake ni neno la kufanyika kuwa moja. Kupatanisha maana yake ni kufanya kuwa kitu moja. Ni kutufanya kuwa kitu kimoja na Mungu. Kutufanya kuwa sehemu moja na Mungu. Neno atonement. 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 Maana yake kitu kimoja. Kwa lugha nyepesi, Yesu alituunganisha na Mungu. Alitufanya tuwe na Mungu kitu kimoja. Ndio maana Mungu anataka kukaa ndani yako. Mungu afurahii vitu unavyofanya. Sijui mimi niko busy. Si mimi natoa sadaka, natoa fungu la 10 hela mwisho mwezi ni no. Mungu anataka the intimacy, ukaribu, uhusiano. Ndio maana neno mume, mume na mke wanakaa pamoja. Ndio maana mume anawaacha wazazi wake, mke anawaacha wazazi wake, wawili hao wanaunganika, wanakaa pamoja muda mrefu. Umeona mtu ambaye ameolewa hakai na wazazi wake, anakaa na mume wake. Ndio maana neno mume imetumika sana kwenye Agano la Kale. Mungu alijulikana kama mume wa Israeli, na sisi Bwana Yesu anajulikana kama bwana harusi. Bwana harusi anapofunga harusi na bibi harusi wanatakiwa kae pamoja. Ndio maana harusi ya bwana harusi kanisa na inakwenda. Acha habari za kumtafuta Mungu, mambo yameharibika. Mambo yameumana, unatafuta Yesu.
Unapotoka nenda magotini mwambie Bwana Yesu, twende wote. Mungu, twende wote. Ndio maana neno atonement, atonement maana yake kufanya kuwa kitu kimoja. Mume na mke ni kitu kimoja. Sisi na Mungu ni kitu kimoja. Sisi na Roho Mtakatifu kitu kimoja. Sisi na Yesu ni kitu kimoja. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. Na matendo yako hayo. Na matendo yako hayo. Nenda ukaangalie jinsi ya kuwa kitu kimoja na Mungu. Nione mtu anayenipata vizuri akipunga akisema haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Nasema hivi. Kuna kitu kivijua maisha yako yanabadilika. There are some things which if you know in your life, definitely your life will change. But your life cannot change if you are not ready to change. The word of God is there to change you. It changes everybody. It must change your characters. If your characters are not changed, then you cannot be one. At one meant with God. Atonement cannot be there. Atonement joined you with the Lord. You become one thing. Ndio maana sisi na neno. Je, wewe na neno ni kitu kimoja? Wewe na maisha matakatifu? Matendo mazuri yote yameunganika na ufalme wa Mungu. Matendo mabaya yote yameunganika na ufalme wa giza. Uongo, unachukua wake za watu, unafanya uzinzi, unasema uongo, yote hayo yote inafanya tournament na shetani. Kuna watu ambao wametondwa na shetani, atournament na shetani. Aliye wa Mungu aweze akitenda dhambi wakati anajua ni nini? Akitenda dhambi anaomba msamaha. Wewe umetenda mabaya, hujaomba msamaha, unaendelea kutenda mabaya. Mtawatambuaje kwa wanayotenda, si wanachokiongea? Haleluya. Mimi naomba. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa yote uliyotufundisha. Kuhusu mfungo iliyotakiwa baba na sheria za Musa. Tunatukuza jina lako maana umetuweka katika nafasi ya Musa, maana kama ulipoweka baba Kristo katika nafasi ya Musa, naye akichukua kuwa mtume wa agano jipya, naye akitoa dunia katika utumwa ya baba Ibilisi, kutoa baba dunia katika utumwa ya baba Misri ya dhambi, Misri ya baba mambo yanayohusu tamaduni na mila, ndipo baba wa rehema umetufanya kuwa sasa baba Kristo, baba wa rehema, tena wa Kristo wadogo wadogo tukitwa Kristo. Na baba, tukibeba ujumbe wa baba wa rehema bali njema katika mataifa yote. Nasi tukiwa ni baba wa ujumbe wa agano jipya, tukibeba nafasi ya kuwa baba tunu kwako, kuwa taifa la kimakwane, kuwa uzao mteule katika neno lako Bwana. Nami natukuza jina lako Bwana kwa ajili ya haya ambayo umekusudia baba watakatifu wako kupata kujua, ili wakamate moto uliyeshindwa kupelekwa na watu wengine na utakapoipeleka katika mataifa yote, moto huo uteketeze mataifa yote. Na baba, makapi yote yakiteketea, na baba, ngano ikikusanywa na kuwekwa katika ghala lako, na katika jina la Bwana wa mavuno, mtu mmoja aseme amen. Weka mikono pamoja kwa ajili ya Bwana wa mavuno aenda katika